ya kupambana na kumaliza umaskini katika taifa letu la Kenya. Na ndipo tulionea ni ya kwamba as one of the key programs ya serikali yetu, tukaweka hii barabara as one of the key roads ambayo tungependa ianzishwe. Na furaha yangu ni kuleo hapa nanyi tukianzisha hii barabara ambayo itatuunganisha kutoka barabara ya Mombasa ilikuwa ifike hapa Kitui, lakini tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunataka iguze lami ile ingine ya Garissa Road, ndio wananchi watoke lami kwa lami. Na hiyo kilomita 20 ambayo imebaki, tutaona pahali ambapo tutatafuta hiyo pesa ndio tuweze tuunganishe, kwa sababu hakuna haja ya kukatisha ikiwa imekaribia kuungana na Garissa Road. So tunataka from Garissa Road to Mombasa Road wananchi wawe wanaweza kutembea bila shida. Barabara hii itarahisisha pia gharama, kwa sababu hata wale wenye matatu na wengine wanalipisha bei ya juu kwa sababu ya vile barabara imeharibika. Barabara hii kimalizika ni kumaanisha ya kwamba hata bei pia ya usafiri itashuka chini, na hiyo pia itakuwa kwa manufaa kwa wananchi wetu.